Hii ni Gear Consult TV, mimi ni Mashmak Mohamed, tuko Arusha. Tuko jijini Arusha kwenye hoteli ya Mount Meru kwa ajili ya mkutano wa kina mama washindi wa jasiriamali. Naitwa Alma Nasibu Shabani, ni kiongozi wa kampuni ya I Am Woman Preneur. Tunadeal na masuala ya biashara na uwekezaji. Nimekuja hapa kwenye hoteli ya Mount Meru Arusha, ni mkutano wa kimataifa ambao umeandaliwa na kampuni ya I Am Woman Preneur Limited kwa lengo la kukuza masoko hapa ndani na nje ya nchi. Mkutano huu umewakutanisha watu wa mataifa mbalimbali kama UK, Marekani, South Africa, Ghana, Nigeria, Malawi na kadhalika, na pia Tanzania. Kwa hiyo lengo la huu mkutano sana asilimia kubwa ya wafanyabiashara wamekwama kutokana na kutokujua masoko au kufikia masoko ya nje. Kwa hiyo tumefanya mkutano ili kufikia network. Kuna network nyingi sana ambazo zinaweza zikafanyika katika huu mkutano kwa sababu tumeanza leo, lakini sio leo tu, mpaka tarehe 6 tuko hapa Arusha kwa ajili ya huu mkutano. Lengo ni kuwafundisha kina mama jinsi gani wanaweza kufikia malengo yao katika kufanya biashara na pia kupata masoko kwa hapa na nje ya nchi. Mimi kama Alma ni mjasiriamali. Huu baada ya kuanza kazi katika hii kampuni ilinijengea mimi kuanzisha magrupu ya wanawake na kuanza kuwapa elimu jinsi gani wanaweza kufikia malengo yao katika biashara. Elimu mbalimbali kama WhatsApp na nilikutoa elimu za WhatsApp, kuza online meeting ili waweze kufikia malengo, kwa sababu asilimia kubwa tunafanya biashara kwa kuiga. Nimeweza kufanya hivyo mara nyingi ili tusiweze kufanya biashara kwa kuiga, tupate elimu ya biashara na kuweza kufikia malengo yetu. Biashara ambazo ninazozifanya mimi ambazo zimenijenga katika ujasiriamali huu na kuvutiwa, ninauza vitenge, ubuyu na tengeneza pilipili na pia natengeneza keki. Hii ni ngapi kufanya hivi mnavyofanya kwa hapa Tanzania? Mkutano wa kwanza tumeufanya makumbusho ya taifa, lakini ulikuwa sio wa kimataifa. Na mkutano wa kimataifa wa kwanza kabisa ni huu, lakini mkutano mwingine tulianzia Rwanda wa kimataifa. Mwezi wa pili mwaka huu tulifanya mkutano wa kimataifa, tulikutanisha mataifa mbalimbali kama hivi. Lakini sasa hivi tukaona tuilete Tanzania ili waweze kupata fursa, kwa sababu Watanzania walipendekeza kwa nini tumepeleka Rwanda, tunataka na sisi mtupe fursa. Kwa hiyo ikabidi tu organize na kampuni na management nzima, tukaanzisha kampuni, tukaanzisha huu mkutano Tanzania ili uweze kuwasaidia. Huu mkutano ni wa wanawake, lakini watu wengi wanashangaa kwamba kwa nini na wanaume wapo kwenye mkutano. Huu mkutano una vipengele mbalimbali ambayo ilikuwa kuna silver queen, kuna gold platinum, kuna queen na kuna masterclass na queen retreat. Ambapo masterclass ni kwa ajili ya wanaume. Tuko hapa kwa ajili ya kuwafundisha pia wanaume siku hiyo ya King Masters ya tarehe 5. Niwashukuru sana Geared Consult TV kwa ujio wenu pia kwenye ukumbi wa Mount Meru Hotel ya Arusha kwa kushirikiana na sisi kampuni ya I Am Woman Preneur Limited. Nashukuru kwanza kwa swali lenu. Najua Geared Consult TV mnajihusisha na masuala ya ushauri wa umeme. Kwa hiyo ningependa muweze kufikisha hili swala husika kwa kuwashauri kwamba waweze kuwajali wateja pale wanapohitaji huduma kwa haraka. Wasikilize mapendekezo yao ili tuweze kufurahia umeme kwa pamoja. Kitu kingine ambacho napenda kuongelea kuhusu swala la umeme. Umeme kwangu una faida kubwa sana, kwa sababu mambo mengi sisi tunafanya tunatumia media, unatakiwa uchaji simu, unatakiwa utumie kompyuta, vitu kibao, tunatakiwa kutangaza kama hivi. Kwa hiyo umeme una faida kwangu. Yaani simu yangu binafsi ikikosa chaji nashindwa kufanya mambo. Yaani nashindwa kupata hela kabisa. Kwa hiyo umeme una faida kubwa sana kwangu. Watu waendelee kufikisha umeme sana hata huko kijijini ili waweze kufaidika kama sisi tunavyofaidika wengine. Na sisi tuko Posta, Mavuno House floor ya 3. Namba zangu ni 0692793046. Karibuni sana.